Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wana magulingwa, tunaendelea tena na baadhi ya masomo yetu mazuri kabisa. Masomo ambayo huwa tunaleta hapa ni masomo mahususi kabisa kutokana na tiba asilia. Na leo nimekutia tiba hii kutokana na mti au tunda au vijimbegu vinavyofahamika almaarufu kwa jina la soro au visoro au vipunje au vimbegu ambavyo wengi katika watu hutumia sana kuchezea kama kete katika mabao. Sasa hivi visoro huwa vina faida kubwa sana katika afya ya mwanadamu. Huwa ni tiba katika afya ya kumtibia mwanadamu. Wengi katika watu hawafahamu, lakini nakuibieni siri hii mpate kufahamu. Hivi sio unavyoviona hivi, hii ni dawa nzuri sana ya pressure. Ni dawa nzuri mno ya pressure. Inaweza ninavyokuambia hivi usinielewe, lakini amini ninachokuambia, ni dawa nzuri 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 kweli kweli ya pressure. Hasa hasa watu ambao wenye pressure, tumieni dawa hii. Insha Allah itakuwa ni yenye kusaidia. Kama mtu ambaye pressure yake imepanda, basi inashusha pressure. Lakini pia ina uwezo wa kubalance pressure ikawa katika mazingira ambayo yalikuwa mazuri. Sasa hii dawa ambayo inafanya kwa jina la soro ina faida nyingi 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 kweli kweli. Ninachokuombeni tu jambo la kwanza, kama bado hujasubscribe usahau kusubscribe. Subscribe hapo ili uweze kupata video zetu zijazo pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana. Ndugu zangu, marafiki zangu, wana mangulingwa. Hii soro au hizi mbegu ambazo ni kete huwa ni tiba. Huwa tunazitumia kuchanganya na baadhi ya dawa nyingi sana. Ila leo na kuelezeni faida ya soro kama soro au kete kama kete. Hizi kete kwa mtu ambaye anasumbua matatizo ya pressure au na mengine anasumbua matatizo ya sukari au na maradhi tofauti tofauti, unaweza kuchukua hizi kete utazipasua. Then baada ya kuzipasua, ndani kitatokea kipunje au kimbegu cheupe. Asa hichi kimbegu cheupe au kipunje tumia kukisagasaga. Sagasaga sana pate unga wake. Then upate ujazo jiko kimoja. Kwa wewe ambaye unasumbuliwa sana na pressure, jitahidi kwanza kapime pressure yako, then baada hapo anza kutumia. Unatumia vipi? Utakuwa unajaza ujazo wa kijiko kimoja kama hivyo, ambao ujazo huo usio wenye kuweka kishungi. Uwe ni flat kabisa kwenye kijiko kimoja. Utatumia katika mtindo wa kuchanganya na uji utakuwa unakunywa. Na sheria ya uji wetu, unakunywa uji wa dizini gani? Unye uji ambao hauna sukari, hauna chumvi, hauna ndimu, hauna chochote kile. Sana sana ni maji na unga. Unga ukiwa sembe wa donut sawa. Then baada ya hapo tumia hii dawa, changanya, kunywa. Utakuwa unakunywa kila siku mara tatu, asubuhi, mchana, usiku. Asubuhi, mchana, usiku. Zingatia, unapotumia leo kama pressure yako imepanda juu sana, basi unapotumia leo, kila baada ya siku tatu unaenda kapime mpaka utakapoona pressure yako imekata kwa mazingira mazuri. Kwa hiyo mwenye sukari, kila baada ya siku tatu nenda kapime. Kwa hiyo pressure, hiyo sukari yako uliyokuwa nayo, insha Allah itakuwa inyoka sawa kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dawa. Lakini hii dawa ya kete, huwa kuna dawa zingine za kuchanganya ambazo sisi huwa tunazitengeneza, ambazo sisi huwa tunaziuza kwa gharama nafuu. Iliyochanganya zaidi ambayo kuna kete na dawa zingine ambazo nzuri zaidi katika masuala ya kisukari, katika masuala ya pressure, katika masuala ya magonjwa mengine tofauti tofauti, basi wasiana nasi na wazetu nisopo chini, tutakupa mwongozo kulingana na vile utavyokuwa na tatizo lako. Hii dawa tunaiuza kwa bei nafuu sana, ambayo ni kete tuliochanganya na hizi dawa zingine ambazo nazo ni dawa za pressure, ambazo nazo ni dawa za sukari, ambazo nazo ni dawa za magonjwa tofauti tofauti. Huwa tuna mix, tutengeneza dawa kama dawa, then huwa tunaziuza katika hali ya dizaini hiyo kwa gharama nafuu. Kwa mawasiliano, wasiana nasi kwa namba zetu hapo chini insha Allah. Lakini kama bado hujasubscribe, usahau kusubscribe. Ahsante.